The other thing that I want to talk about is about the harassment of the MCAs in Mombasa County. Juzi nikiwa Nairobi nimeweza kuona MCA wa eneo bunge langu la Nyali, wodi ya Kongowea Bwana Abrali na akina Kitula wakiwa harassed kwa sababu ya kuweza kushtaki ufujaji wa pesa za wakazi wa kaunti ya Mombasa ambazo walisema ni takriban shilingi bilioni 31.4 kwa kipindi ambacho Governor Joho amekuwa akihudumu. Wewe kwa kuenda kupiga, kuvamia nyumba ya MCA, kupiga ndugu yake, kuharibu biashara zake, hiyo ni dhulma na tunataka haki itekelezwe mara moja. And I want to say this, if the policemen are not going to act because Joho thinks that he is untouchable, we the people of Mombasa will defend ourselves. We shall defend ourselves. Hatuwezi kuwa tunadhalilishwa kila siku na tunaenda kwa polisi kuripoti hawafanyii lolote. Hata paka ukimpiga ufikishe ukutani anafanya nini? It is our time to turn back and fight for what is ours. EFCC, DCI, the report has been submitted to you. Iko hapa EFCC ya Mombasa. We want to see action. We want to see what will happen to him. He should be held accountable for every crime that he has committed within Mombasa County. Leo unakuja kutuambia kabro. These kabros are for World Bank. Sio wewe umeweka. Tuambie pesa ziko wapi. If there is anything that we are going to remember you with, is your madness of Katerina. Nothing else. There is nothing that you have done for us as a coastal people. Nini mnacheza? You are making fun of the people. Watu wananjaa, watu wanaumia, and you are making fun of the people. Well, I want to remind you one thing, that Malcolm X once said that sometimes you have to put the gun up to put the gun down. Wakati mwingine unalazimika kuinua bunduki uli uweke bunduki chini. Kwa nini? Unalazimika kusimama kupigania haki yako ili uondoe unyonge na udhalimu, watu wote waishi kwa usawa. This is our time to put up the gun up so that we can be able to put the gun of impunity down and liberate Mombasa County and coast region of life.